Mke wangu, kwa Mwenyezi Mungu hakuna siri. Hebu niambie ukweli. Wewe na Faiz. Nina maongezi na wewe, ila naomba tukazungumzie ndani. Njoo fungue. Zai, sitaki kurudia makosa. Nataka niwe huru juu ya nafsi yangu. Mke wa mtu ni sumu, na sumu yake inaenda kuteketeza siku ya hukumu. Nahitaji kuisafisha nafsi yangu. Kwa hiyo haunitaki tena? Umezungumzia nafsi yako, vipi kuhusu nafsi yangu? Kila mtu angae nafsi yake, na kazi mzito ya kupambana na nafsi yangu na sio ya mwenzangu. Faizu, kwa hiyo umeamua kumwambia ukweli mume wangu? Sikuwa na namna, kwa sababu nataka nifanye toba kweli. Alafu ukoonekana kama upo kwenye ndoa. Ulishindwa kustiri mwili wako. Kila mtu alivutiwa na wewe kwa kitendo na sio ndoa. Hivi wewe si ndio ulisema niachane na mume wangu ili unioe? Na wewe ndio ulisema unavutiwa na mavazi yangu, si ndio wewe? Aliokoa ana dini. Mimi hata elimu ya dini sina. Umeshindwa kuipambania pepo, wewe unapambana kutafuta moto. Laiti kama ungemsikiza mumeo, ungekuwa mke bora sana. Kama umeshindwa kusikiza neno la Mwenyezi Mungu, je, utalelewa kwangu mimi? Na vipi kuhusu hichi kiumbe chako? Mke wangu, ndio maana tangu tumeingia ndoani sijawahi kucheza pepo. Kumbe yupo anastahili kufanya hivyo. Faizu, nashukuru, ila kesho tunakuomba nyumbani. Mke wangu, twende nyumbani. Shebu, kwani kuna jambo gani ambalo linaendelea? Kwa sababu kuna maneno ambayo yanaongelewa mtaani. Kaka, ni heri ujikwae kidole kuliko ulimi. Sio kile unalosikia
uwe mchangiaji mzuri wa mada. Ni heri uwe kimya au kutoka eneo hilo kuliko kuzungumza usichokijua. Nimekuelewa. Vipi, umepata uthibitisho wowote? Kaka, ndoa ndoani. Kweli kila ibada ina mitihani yake. Utachagua usome ili ufeli au usome ili ufaulu. Na kufaulu mitihani ya Mwenyezi Mungu inahitajika imani yenye kuaminika. Itabidi nimsaidie. La sivyo itabidi wakose wote. Dada, mama yuko wapi? Hakuna siku ulikuja hapo ukaanza kunisalimia. Sijui una shida gani wewe? Mama yako hayupo, ameenda shamba. Dada, mimi nimeivuruga ndoa yangu. Kuivuruga kivipi? Tangu nimeingia ndoani, sijawahi kumheshimu mume wangu. Na sijawahi kuona umuhimu wa ndoa. Hakuna ziloniambia kuhusu ndoa. Nimepinga mambo mengi sana kwake. Naona haikuwa bahati yangu. Sikutaka kabisa kufanya mambo ya heri. Dada, nimeingia kwenye mgodo wa dhahabu na sijatoka hata na selusi ya dhahabu. Kwa hiyo umeachwa. Na kama umeachwa, maandishi yapo wapi? Sijaachwa, ila naona naenda kuachwa. Dada, mimi ndo nilikuwa naiongoza ndoa. Na sijawahi kukutana na mume wangu tukiwa peko. Ila hapa nilipo ni mjamzito. Inawezekana vipi? Mimi ni msaliti. Ujauzito sio mume wangu. Na mbaya zaidi, ukweli ameufahamu. Hongera sana mdogo wangu. Ndoa yako umeitia doa wewe mwenyewe. Na umebahatika kupata sehemu yenye dini, lakini umeshindwa kuitumia. Kama ulikuwa umtaki, kwa nini ulikubali kuolewa na ukulazimishwa na mtu yoyote? Msubirie mama yako, umweleze huo ujinga wako. Haya, hiyo mimba ya nani? Ya Faizu. Ya nani?